wetu. Haya, na nyinyi tukiwasaidia, na nyinyi tukiwasaidia, msikubali kutumika vibaya. Sisi wengine ni mawakili, mkishika tuwatetea. Kwa hivyo tunataka ile wanasema badala ya kutisha lendama kina, let them charge him. Wamcharge, tuende kule. Hao wote mawakili, Martha Karua, senior counsel, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, wakili. Mawakili ni wengi zaidi. Omolo, Otiende Omolo, mawakili, hata seneta wenu. Hapa kuna mawakili wa ajabu. Hata Wanjakoya ni wakili. Wangapi wanasema tutetea askari polisi wakishikwa? Kwa hivyo tunawaalika askari polisi, askari wetu polisi, ingieni msimamo wa wananchi ili na nyinyi mjiokoe. Na tunawafurahia, meona wengine pale wako kwa lori wanapita huko kando kando, hiyo ni sawa. Na sisi tunasisitiza maandamano ya amani. Ni lazima tuwe na nidhamu ya hali ya juu. Nitawapa mfano. Tukienda Jakaranda, tulikuwa tunazungumza tunaenda kwa maandamano, naona mama anapokonywa kibeti yake, anapokonywa na simu yake. Kijana moja akashika huyo mwenye kumnyang'anya huyo mama simu yake, akamshika, akampiga kofi, akachukua simu akampa mama. Lai mambo haya lazima ya hali ya nidhamu ya juu. Hatutaki hawa bandia waende waonge watu wengine, waende tukifanya maandamano wanaanza kuibia motoris na vitu kama hivyo. Wanaazimio wako na hali ya juu kabisa ya nidhamu. Wangapi watadumisha nidhamu yetu? Ili kujiokoa ni lazima uwe discipline. Kwa hivyo mimi nataka nikomeshe kwa kusema madaktari wenyewe, vijana zaidi ya 4,000, hawa wanasema ati wametengeneza uchumi. Mbona hajaajiri hata daktari moja? Kijana anasoma, mama maskini na baba, kutoka primary mtoto anakuwa qualified doctor. Madaktari zaidi ya 4,000 hawana kazi. Hiyo ni uchumi mbaya ama si uchumi mbaya? Kwa hivyo mambo ni wazi, kuna sababu nyingi, sababu ya kutoka. Na ukipata mwenzako akienda na Nairobi na mguu na ana maji ya kukunwa, mpatie. Kila mtu asaidie mwenzake. Wangapi anasema tutasaidiana kuelekea huko? Basi asanteni sana, Mungu alinde, Mungu ananyi, na mjue kwamba tuko sawa. Nataka nimwalike kijana.